Kwa upande wetu sisi tumejadili sound chache za makabila ya sehemu tatu. Tumezungumzia upande wa Shinyanga, Tanga pamoja na Kigoma. Lakini ningependa tuzungumzie Shinyanga kwa undani zaidi. Obviously watu wa Shinyanga asilimia kubwa ni Wasukuma. Na kwa hivyo Wasukuma, cha kwanza kabisa Wasukuma ni wachapakazi. Umeona? Ni wachapakazi. Cha pili, kwenye nchi ya kusoma wale kidogo ni wagumu sana. Nimwambia ombe wa kusoma soma haya. Aya akia diploma inatosha bwana. Certificate inatosha. Kwa hiyo watu wa Sukuma pia kwenye sekta ya kusoma ni wana shida hapo. Lakini tulichozungumza ni pamoja na kuground ni kwamba hii tuliyoiona au si sound track hizi kutoka hizi sehemu haimaanishi kwamba ni lili watu wale wako vile. Kwa sababu hii inatokana nini? Inatokana na malezi au ya sehemu mtu alipokulia. Unaweza kukuta mtu amekulia familia wachapa kazi, lakini sound track ya sehemu yake si mchapa kazi, lakini akawa mchapa kazi na inawezekana. Unaweza kukuta mtu amekulia labda sehemu ambao wanasifika kwa uchawi sana. Kwa mfano Sukuma nasikia kule mambo ya mitishamba, mambo ya kienyeji, ya uchawi nini ni mwingi sana. Kwa unaweza kukuta mtu amezaliwa kule lakini asiwe mchapa.